ujumbe wangu ambao nilikuwa nimeendelea vita ndani ya mwanadamu. Na nilikuambia mwanadamu ana vitu vitatu. Ana mwili, ana roho na nafsi. Nilipokuwa nimekuwa nikiangalia nafsi na roho, ni vigumu sana kugawanya. Lakini ukiziangalia sana ndani utazipata. Na pia nimeona kwamba ina tafsiri ya Kigiriki ambayo imejaa hizi vitu vizuri. Unajua kitu ikitafsiriwa kutoka sehemu nyingine hadi nyingine, lugha nyingine hadi nyingine, kuna vile watu wanakosa kile ambacho wataweka vizuri. Kama kwa mfano unajua kamba roho anaita nini? Bel. Na nafsi ni ngoo. Sana unaona inashika tu moyo sana. Nilikwambia kwamba nafsi ina akili, ina fikra hiyo ambayo ni akili, ina moyo. Sasa wakati vitu vinaongea vya kiroho yani ama vya mwili vinakuja kwenye akili, hiyo ni nafsi ndio inaamua. Sasa akili ndio inafikiria na ikiamua inaweka kwenye moyo. Moyo unakuwa stone. Ndio sababu unakuta kuna vitu ambavyo unaweza fanya vikatoka havijaingia kwenye moyo, lakini vingine ukaweka kwenye moyo, ukastore kwenye moyo. Na ndio sababu unaona tumeambiwa linda moyo sana kuliko vyote mlindavyo. Ni kwa sababu hapo kwenye moyo ndipo utaamulia kitu, ndipo utaamua ufanye dhambi ama usifanye. Hata kama jambo limekuja, ndipo utaamulia utalipiza ama utalipiza. Hapo kwenye moyo, hapo ndani. Sasa wakati ambapo umelinda vizuri, pasiingie kitu mbaya, ni kusema kwamba unalinda usiwe katika mwili. Ni kwa sababu vitu vya mwili ndivyo mbaya. Leo nitazungumzia mwili na nafsi. Nilizungumzia roho sana. Kwanza kitu cha kwanza tutaangalia matendo ya mwili. Unajua wakati mwingine matendo ya mwili usipoangalia vizuri utashangaa. Tunayajua. Lakini wakati mwingine tunayafanya tukiona kama ni ya roho. Si kweli? Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19. Kitabu cha Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Angalia matendo hayo ni ya mwili. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiangalia hapo matendo ya hapo tunayajua. Kwanza yale yote tunafanya hasira, fitina, baraka, uzushi, vitu kama hivyo. Na wakati mwingine hatuelewi kama tuko mwilini. Unajua uzushi ni kitu ambacho kinaweza kuja haraka sana. Unaweza kuja ukaambiwa jambo haraka lakini usipoangalia ukaanza kusupport, ukaanza kuongeza mambo. Na wakati mwingi hatujuaki kama tuko mwilini. Vitu kama hivi vinakujaga kwa nafsi kupitia vile vitu mchungaji alikuwa anatufundisha. Senses za mwili. Unajua senses hizi za mwili wakati mwingine watu tunazitumia tukifikiri zinatupeleka mahali pazuri. Unajua mwili una senses zake, roho ina zake.
Sensi ya roho sana sana inakuaga dhamiri. Dhamiri ndio sana inaongeaga na roho. Kwa hivyo wakati ambapo sensi hizi za kawaida unazijua, kusikia ni masikio. Kile ambacho unasikia kwanza, kitu cha kwanza si cha roho. Ni sensi ya mwili ndio inakuambia kwanza. Usipoangalia kile ambacho kinakuja, usipokiangalia kiroho sana, hautaelewa. Hautajua ni kitu gani. Kwa mfano hata neno la Mungu inasema saa hii, usipokuwa roho huwezi kulifahamu. Ukijiangalia tu kimwili, kwa sababu unatumia masikio. Na usipoingia roho haiwezi kusaidia. Ukiondoka hapa hakuna kile ambacho utakuwa umejua. Kwa hivyo ni kwamba hizi kusikia. Kuonja unajua si ulimi wa kunini. Kile ambacho umeonja unajua kinaenda kwenye akili. Unajua ni kizuri ama ni kibaya. Hiyo ni ya mwili, ni sensi ya mwili. Sasa hizi vitu vya mwili hizi ambazo unasikia ama unaona, macho. Ukiona kitu, hata kama umeona mtu anazini, kitu cha kwanza, ukisikiliza mwili utareact mbaya. Kwa hivyo lazima, yaani hizi sensi za mwili usitumie. Ukitumia sana utapotea. Ni kwa nini? Kwa mfano, utaniangalia mimi, nitakuja kwako niongee vizuri. Niseme uko sawa, uko mzuri na kupenda. Unajua hiyo ni ya mwili ndio inakwambia. Ukiniangalia ukisikia hivyo utafikiri niko sawa. Lakini wakati umesikiliza huko ndani, dhamiri inaweza ikakwambia huyu mtu ana roho anakuja kuniteka. Hawezi jua. Ndio maana unaona nani Samueli alipotumwa kwa Yesu. Alienda kimwili, hakwenda kiroho. Akaangalia kijana wa kwanza. Akamwangalia kimwili, akaona huyu ndiye mfalme. Ni kwa nini? Alitumia macho. Lakini anasikiliza huku ndani vile Mungu alikuwa anasikiliza. Angepuuza nje, angalia ndani. Na hiyo ndio inatumaliza. Kwa sababu wakati ambapo tunaangalia kimwili, sana sana tunapotea. Ndio maana biashara yako kiangalia vile inaenda kimwili, mchungaji anakuambia umebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia tu kimwili unaona hakuna makasoma, hakuna kila kitu, unakufa, unaua biashara yako. Na mchungaji anakuambia itafaulu. Ni kwa sababu umeangalia, umesikiliza kimwili. Mwili umekwambia iwezekana. Kwa hivyo lazima akikwambia hivyo, utumie sense huko ndani ya kiungu. Ameniambia inawezekana. Usiangalie mazingira. Ukiangalia mazingira ndio unapotea, unaisha. Angalia watu katika Biblia ambao waliangalia kimwili. Wote walianguka. Lakini wale waliangalia kiroho. Nakumbuka siku moja akina Petro alikuwa anaenda kuomba. Kijakazi mmoja alikuwa anaongea na mtumishi wa Mungu aliye juu. Petro akawa anaangalia. Akaangalia kinda. Huyo mtu alikuwa anaongea ukweli kabisa. Si sawa, alikuwa mtumishi wa Mungu aliye juu. Lakini ndani kulikuwa ni pepo. Lakini Petro akaangalia hiki anasikia, akapuuza, akaangalia hiki anaona, akapuuza, akaenda ndani. Dhamiri ikamwambia huyu mtu ni shetani. Anaongea vizuri lakini ni shetani. Akasikiza kutoka ndani. Waamuzi wake ambao walitoka kwenye moyo wake. Akakemea yule mwanamke ile pepo ikatoka. Ukatokea shida. Wakaanza kufukuza. Kwa hivyo lazima ujue senses hizi tulifundishwa sana na mchungaji. Ukiona kitu kwa macho haya usiamue. Sasa hiyo. Ndio sababu nakuta hata ndoa nyingi zimekuwa na shida. Tunaangalia na tunasikiliza maneno yale ambayo tunaambiwa love. Kwa hivyo lazima usikilize Mungu. Waangalie sana. Tumekuwa tukiongea na vijana wakati mwingine unaona kijana anakuambia huyu anataka kunioa. Tunaongea wakati mwingine tunaomba huko ndani tunaambiwa hakuna. Ni kwa nini hatuangalii hivyo? Kwa hivyo ni lazima ili kwamba huko ndani tukapate kushinda. Ni lazima usitumie hizi vitu ambavyo unaangalia. Kuna kuona ni macho. Kuna kusikia
ukisikia kitu usiriact sahihi. Ukitukanwa usiriact sahihi. Ukiambiwa unapendwa usiriact sahihi. Enda ndani, angalia upendo ni wa kawaida. Huyu mtu amenitukana. Ndani yuko hivi, unajua anaweza kukutukana. Nikikuonya kitu, nikawa nakupenda sana. Naonaga mzazi anaweza akakuchapa hadi akakupeleka hospitali. Lakini huko ndani anakupenda. Anakunyoosha, ndio amekuchapa Mungu. Ukiangalia utamchukia. Lakini mwisho wako ndio utajua alikuwa anakufundisha kitu gani. Kwa hivyo ukiona unachapa, kwa mfano ni mzazi ama anakuambia kitu ngumu, angalia anadhamiria kitu gani ndani ya maisha yake. Usiangalie vile unamwangalia. Useme anakuchukia. Na kama angekuwa anakuchukia alikubeba, angekuwa. Amekulea, angekuwa. Hata kama ni mchawi, angekuwa. Lakini angalia ndani. Anakutakia nini? Kuna kuonja, kuna kushika. Kushika hii ile nini? Sensi ya kushika. Unajua wakati mwingine mchungaji alikuwa ametuambia ukiona mtu anakukumbatia lazima ukue roho sana. Unaweza kukumbatiwa ukaambukizwa roho. Wakati mwingine tukikumbatiana na watu tunasikizaga ndani. Unaweza sikia nguvu fulani imeingia. Sasa lazima utoke kutoka ndani. Watu wengine tumemalizwa hivi. Kwani Yesu na Judas si alikuja akamkumbatia. Lakini Yesu hakuangalia, kusikiliza. Akasikia ndani. Akamwambia fanya kile ambacho ulikuwa umekuja kufanya. Hakuona nje, aliangalia ndani. Sasa sisi ili tukue sawa, kwa sababu hii mambo ya nje ndio ambayo inatuharibu mioyo. Utakutana na watu wakwambie mambo hii, wakutukane, wakwambie hivyo. Sasa wewe kuuza, sikiliza ndani. Mungu atakusaidia. Sasa mwili utafanywa nini? Nilikwambia mwili lazima usulubishwe na tamaa zake. Unajua kusulubisha mwili ni kwamba mwili uzungumza, lakini ukizungumza mimi sitaki kusikiliza mwili. Kwa sababu mwili unazungumza wakati ambapo sense hizi zake zinaona. Imesikia. Imeguzwa. Umesikia kitu. Hata kunusa ni sense nyingine. Unajua unaweza ukasikia harufu ya kitu kinakubadilisha nafsi yako kabisa. Kwa hivyo lazima hizo vitu uviangalie vizuri. Ndio sababu nilikuwa naongelea mwili sana. Wakati mwingine lazima ukue makini, kwa sababu nilikuambia uwezo ukatembea ukiwa rohoni fully kila wakati. Hauwezi. Kwa sababu wakati mwingine unakuja unafanya biashara ni kama yani umepunguza roho. Umetoka kwa Mungu. Unajua wakati ile vita ilikuwa kule, tulikuwa tukiongelea nani Michael alikuwa. Paulo akawa ananiambia unajua Michael pale yuko ni hatari. Kwa sababu wakati ambapo ataona mtu ambaye anamjua ameguzwa, atafanya kitu mbaya. Kwa sababu wakati mwingine ile roho ataondoka, badala wa Mungu utaua mtu. Tutaingia kwenye Mungu. Kwa wakati mwingine tunaipa sehemu zingine ambazo zinaweza kusababisha kutumia Mungu. Sawa jamani? Galatia 5:21. Na kufundisha vile ambavyo utahakikisha ujaenda mwilini. Na mimi napambana kama wewe. Napambana sana. Hata nimefikia mahali ambapo hata zingine nakimbia. Nimefika mahali ambapo stories zingine zikianza ninanyamaza au ninaondoka. Kwa sababu ninalinda moyo wangu, kwa sababu nimejua Mungu hawezi akakufanyia kile ambacho nataka akiwa hajakutengeneza. Nimeona akitengeneza wafalme. Wafalme alikuwa anawatengeneza kwanza mioyo. Sauli akiwa anatengenezwa akakataa kutengenezeka. Akaachwa. Soma Galatia 5:24.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Unaona, walio wa Kristo wameusulubisha mwili na tamaa zake. Sasa tamaa zinatoka wapi? Ni kuangalia, kusikia mambo kama haya. Utashikwa na tamaa wakati ambapo utaona mali. Utashikwa na tamaa na ujui huyo mtu Mungu amembarikije, amefanyia kitu gani Mungu. Utaingiwa na ile tamaa. Ukiingiwa na tamaa, utaanza mambo mengi. Utafikiria mtu, nifanye nini nipate mali. Kama utaiba, utang'ang'ana, ukishindwa waanze kusema ni devil worshiper, ni wa kitu kingine. Sasa utakuwa umejaribu kuna. Kwa hivyo ni lazima ukiangalia, hata kama ana mali, sikiliza kutoka ndani. Mungu anitoa kutoka hapo nipo, alipandisha pole pole, anisaidie ile kiasi yangu ambayo ameniita kwa. Kwa hivyo wewe ukiangalia, usiangalie vitu tamaa. Na Biblia inasema tamaa ikikuzaa dhambi, ikifikia hapo pengine inazaa mauti. Kwa hivyo ukiangalia, usikubali kuwa na tamaa. Kwa hivyo ni lazima uwe mwingi kabisa. Na unajua watu wameshindwa sana kuvumilia, kwa sababu unaona kitu unakiangalia, unafikiria hapa kweli mimi utafanya nini? Unafanya dhambi. Na watu wengi wameshindwa kujicontrol. Kwa sababu ukiongea na mtu anakuambia hapa mimi nimekuta nimefanya. Kwanza sasa hasira inakupeleka unafanya kile ambacho huwezi fanya. Na baadaye ukitulia ndio unajua. Na kabisa unajua hasira itendi mapenzi ya Mungu. Nilikwambia ukasirika usifanye jambo. Biblia inasema ukasirika lakini usifanye dhambi. Ni kusema kwamba ukasirika lakini usifanye kitu. Ukasirika na unyamaze. Ukasirika lakini usifanye kitu. Kwa sababu ukifanya utafanya mapenzi ambayo si ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kwamba ukuwe makini hata kama unajaza roho. Unajua nafsi yako ikiwa na msimamo, hata kama una roho wa Mungu, kuna kitu unaweza ukaforce mwili ukafanya. Nikwambia mimi nikiwa mdogo niliangalia mamangu vile alikuwa anateswa na baba akiwa mlevi. Nikasema sitakunywa pombe. Na sikuwa na roho. Na sikunywa pombe, sigara sikunywa. Bangi sikuvuta. Ni waamuzi hiyo. Nafsi yangu ikaamua na ikaandika. Watoto wa Rekabu wale wana nini? Ya wanadamu waliambiwa wasijenge, wasifanye kitu, hawakuwa na roho. Wakaiandika katika nafsi yao. Wakaamua hakuna kitu ambacho hatutajenga hata tukiambiwa na nani. Hawakuwa na roho. Ndio wakati mwingine unaamua hata kama una roho. Ukiwa sawa, kile ambacho kinaweza kukushinda usiamue ukiwa na roho. Ukiwa huna roho, ni roho yako iwe imeshikwa na roho ya shetani. Hiyo ndio utajaribu kushinda. Kwa hivyo ni lazima tuwe mwingi. Tukitaka Mungu atufikishe mahali ambapo tunataka. Kwa sababu nikwambie vizuri, Mungu hata tupatie hivyo tunataka, tukiwa mioyo haiko sawa. Kwa sababu Mungu hata tufikisha mahali ambapo utamwacha upotee mikononi mwake, akubali. Kwa hivyo mioyo ikiwa sawa, utakuwa sawa. Kwa hivyo mwili lazima tufanye nini? Tuwe na tamaa zako. Na ukitaka uwe, usitumie macho yako, usitumie masikio yako sana. Utapigana ndugu, utachukia watu ukitumia masikio yako na macho yako. Kwa sababu ile vitu utaona itakutoa tu kwa Mungu. Yale mambo utasikia yatakutoa kwa Mungu. Siku moja nikasema watu wakiona jambo mbaya wasiniletee ambayo ni nusu, kwa sababu nataka kulinda moyo wangu. Hata juzi niliambia watu
kaambia watu, Bwana niacheni Bwana. Niungane na Mungu anisaidie. Wakati mwingine usikubali kuletewa vitu alafu na support ya haraka haraka. Wacha, utakufa. Utakufa moyo wako. Huyo ambaye anakuletea mambo ambayo ni mabaya, hata kama inakuhusu, anakuwa. Wacha nikwambie leo, ni adui yako. Ataharibu moyo wako ambao Mungu angekupigania hata kama hujui. Kwani Mungu amekupigania mara ngapi? Usimuite rafiki. Ukimwangalia ulimwengu wa roho, anakuwa. Ni kwa nini akuletee, yani akwambie rafiki yangu, rafiki yako anakupenda, ameniambia umemsaidia, alete hizo, analeta ile mbaya. Kwa hivyo angalia na kuchafua moyo wako. Kuna mtu mama kwa leo anaweza kuletea kitu ukaingia hapo siabu. Mraga kuna kitu unaweza ambiwa ukiwa hapo saa hii. Moyo wako uchafuliwa kabisa. Unajua nafsi, nimegundua nafsi huwa inapokea vitu haraka sana. Unaweza kuona mtu analia, nafsi yako ikalia, ukaanza kulia kitu tu. Kwa vile mazingira ambayo utakaa utachafua moyo wako. Saa hii Flomena waende pahali ambapo watu wanaomboleza. Hauna shida yote. Wanaomboleza, wanalia. Wewe nafsi yako itainama tu. Utakaa yani hivi uone watu wanalia, waanze kulia, na ujui ni kitu gani unalia. Nafsi huwa inaambukizwa haraka sana kuliko vitu vyote. Kwa hivyo ni lazima nafsi yako ilinde sana. Ukae mahali ambapo hautaki haribiwe. Na kama unakuaga na kwa mfano unakuaga na hiyo hali ya haraka haraka ukasirika nini, kubali tu ukae mahali ambapo hauna marafiki wabaya, kwa sababu marafiki watakumaliza. Usifurahie ukiambiwa mambo. Sawa jamani? Tuangalie nafsi. Unajua nafsi, nilikuambia nafsi inatumiaga akili na moyo. Kwa hivyo ndio sababu Biblia inasema ulinde sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unajua nani? Filipo amepita sana kwa maandiko yangu. Mithali 4:23. Unajua hilo andiko? Soma. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Unaona? Ni kwa nini Biblia inasema ulinde moyo wako? Haijakwambia ulinde roho. Haijakwambia ulinde mwili. Ni kwa sababu nafsi ndio inaamuaga mambo yote ya kutoka rohoni na ya kutoka kwa mwili. Sasa moyo, kile unaamua kimewekwa kwa moyo, ndicho ambacho kitaamua hatima yako. Kwa hivyo wakati unalinda moyo, utaachana na mambo ya mwili. Ni kwa sababu mambo ya mwili nimekwambia yote yakiingia hapa, Mungu hataingia. Roho itaongea na moyo wako. Ndio sababu unasikia Mungu anaangalia nini? Moyo. Aangalie roho. Ni kwa nini? Umepewa njia mbili, uchague roho ama mwili. Sasa wewe ambaye unachagua, ambayo nafsi yako ndio inachagua, anaangalia hapo. Kwa hivyo moyo wako huo unahifadhi vitu. Kile ambacho utatoa kitatoka hapo. Ndio maana unaambiwa ulinde moyo sana. Na kulinda moyo tumeshindwa kulinda. Kwa sababu wakati mwingine utakimbia. Itabidi ukimbia marafiki. Ukilinda moyo usiharibike. Nakwambia mimi wakati ambapo nilifiwa nilikaa mbali sana na watu. Kwa sababu nilikwambia Roho Mtakatifu aliniambia sikiliza Mungu peke yake.
alikuwa analinda moyo wangu. Unakutana na mtu anaanza kukumbusha mambo mengi hivi. Sasa nakwambia ufanye nini? Unasomesha mtoto ndiye anakusaidia, ameenda. Sasa anakumaliza huko ndani. Hakuhurumii, yani anakumaliza. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho unafika wa mwili utaona kama anakusaidia. Utaanza kulia. Lakini lazima wakati mwingine tuangalie. Najua mtu huenda hana shida. Lakini sasa anakuonyesha kuna anakukumbusha mambo. Anakufariji, lakini ukiangalia sana hakufariji. Kulingana na yeye anakufariji. Lakini huku ndani unasikiaje? Unakumbushwa mambo ambayo waangalia. Unajua ukiwa roho hauoni vitu. Angefanya, angekusaidia, yani unaangalia tu Mungu. Lakini wakati ambapo amekurudisha kwenye mwili, unakufa. Huko ndani na hakuna kitu unafanya. Kwa lazima inyoe. Tuilinde, tukimbie watu. Na sisi ambao tukiona kitu mbaya tunakimbiza. Usiue watu. Jamani tuangalie. Wakati mwingine hata kama rafiki yako ukiona anafanywa kitu mbaya, usimkimbizie, msaidie tu, usimkimbizie, mharibu moyo wake. Mwache tu. Saidie huyo ambaye anasema atamfanya, asimfanye. Lakini usimwambie utamharibu moyo. Utamuingiza shida huko ndani. Ukiangalia watu wengi ambao wamevunjika moyo, wamefanya mambo, nafsi zimeinama, ni kwamba kuna kitu kinafanya. Tuangalie Zaburi 42:6. Masika kunyima ni marafiki zako, lakini jamani tujaribu tu kusaidiana. Kutengeneza mioyo. Tusiharibiane mioyo. Hata kama anataka kuniua, usiniwekelee sana. Nitakufa. Nitie moyo. Niambie na Mungu. Zaburi 42:6. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Toka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari. Unaona Daudi hapa alikuwa kwenye vita. Alikuwa amefuatiliwa sana na Sauli. Lakini wakati ambapo unajua sasa nafsi yake ilikuwa imeinama kwa sababu ameangalia nafuatiliwa na mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu hakuna vile anaweza kumfanya kwa sababu ni Mungu. Sasa wakati ambapo aliingia upande mwingine, akaanza kuangalia Mungu vile alimwokoa kutoka sehemu mbalimbali. Maana sasa ametoka mwilini. Akawa anaona Mungu anaweza akamsaidia. Sasa watu wengi nafsi zimeinama kwa ajili ya mambo, uliudhiwa, ukafanya jambo kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa anasema. Kuna mama anasema wanaume ni wabaya. Huyo mwanaume ambaye alikuumiza si wanaume wote. Angalia upande mwingine. Mungu amesemaje? Mwanaume apende mwanamke, amlinde kama Kristo. Enda upande mwingine utaona ujumbe wa mwanamke. Sawa jamani? Ni lazima sasa uangalie Mungu alifanya nini. Usiangalie vile ambavyo ulifanya, uliona, ukasikia, ukafanya hiyo ni mwili. Kwa hivyo lazima utoe hiyo kitu. Na nimekuambia tutaombea watu wengine ambao wamefika. Unajua mtu unaongea na mtu anakuambia nyinyi hali mshinda. Lakini hiyo kitu ni kwa sababu kwa wengine wakumbuka ile mambo yalikuwa. Twende Marko 14:34. Ni Yesu. Marko 14:34. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Sasa hapo alikuwa ni Yesu. Yesu akienda kuomba, kuna kitu aliongea. Alisema roho inati, lakini mwili ni dhaifu. Sasa inaema hapa amesema roho yake ina huzuni. Wewe ukifikiria
hii roho yani ilikuwa radhi iende. Na roho unajua hawezi ogopa kufa, lakini nafsi inakataa. Niliangalia hili jambo nikisoma mambo ya nafsi. Nikaangalia Biblia ya nini? Kigiriki. Nikaona ndio inasema vizuri nafsi. Lakini ukiangalia Kiswahili hapo walikosa neno la kuweka. Kwa sababu ukisoma Kizungu. Then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch. Angalia anasema nini? My soul. Na pale amesema roho. Square. Sasa hapa amesema nafsi. Ni kusema tafsiri ndio ilikuwa na shida kama basi yote ya Kizungu inasemaje? Soul. Haijasema spirit. Lakini ukiangalia wakati ambapo alikuwa anasema roho iko radhi, ilikuwa spirit. Namea roho yakwa ni kuoya muno ona kubika kiku ikala iba usializi ngo sio vile. Unaona? Tafsiri za Biblia wakati mwingine wanakosaga neno ambalo wanaweza weka. Na jambo lingine nimeangalia nafsi wakati ambapo roho ya mtu haijakamatwa na shetani ama Mungu, inatumiaga ni nafsi, uamuzi wa nafsi. Ni kwa sababu nafsi ndio inaamua. Kwa hivyo inaweza ikafunikwa hapo. Kwa hivyo Yesu hapa roho ilikuwa radhi, lakini nafsi kwa sababu ilikuwa limeongeleshwa na mwili, kwa sababu mwili ulikuwa unaangalia kufa, kudungwa misumari, kudungwa ubavu, ikasumbua nafsi. Nafsi ikawa sasa inasumbuka. Ni kwa sababu itaamwaje? Kwa sababu alienda akaambia baba ageuze kikombe, lakini si kwa mapenzi yake. Naona sasa. Kwa hivyo wakati mwingine wakati ambapo nafsi yako inapata shida zote zinatoka kwenye mwili. Roho iwezi kalete shida kwa nafsi, kwa sababu nafsi, unajua moyo wako ukizungumziwa na roho, hata kama unaumwa, itaambiwa kwamba roho, kwa sababu huwezi kufa, itakupeleka kuambia hata kufa utaenda mbinguni. Haitaangalia hapa duniani. Hakuna siku itakwambia unaweza ukashinda roho. Lakini wakati ambapo unasikiliza mwili, utakupeleka hadi kufa. Utakuwa unaangalia nikikufa, nitakufa. Mwili upiti hapo. Kwa sababu unaona ukiwa roho hakuna kushinda. Kwa Mungu hakuna kushinda. Na sauti ambazo zinakujaga, nimeshindwa, nimefika mwisho. Kwa roho wa Mungu hakuna hizo. Kwa Mungu hakuna kushinda. Kwa wakati ambapo umefika mwisho, si wewe unakuwa umefika mwisho, ni mwili wako umeongelesha nafsi, umefika mwisho. Ni kwa nini ufike mwisho na roho anakuambia hakuna kufika mwisho? Wakati ambapo unaona mambo hayendi, uko mwilini. Sawa? Ndio nimekwambia watu ambao hawajaokoka. Kuna watu ambao hawajaokoka wana misimamo ya nafsi zao vizuri sana. Unakuta mtu unaona kama ameokoka, lakini ana matendo ambayo ni mtu ameokoka. Ni kwa nini? Ni kitu gani kinakuaga kina misimamo mizuri? Ni nafsi. Nafsi yake inakuaga na misimamo mizuri. Kwa sababu ukiamua, nafsi yako ikiamua vizuri, hata kama una roho, ikiwa itaguzwa na roho ya giza, haijaguzwa na kitu kingine, uamuzi wako utasimamia hapo. Ndio sababu anakuambiaga tunatakiwa kuombolewa nafsi. Kwa sababu wakati ambapo umesimama, uliweka na ikasimama hapo, hiyo msimamo
haiwezi ikakubadilisha wewe ubadilishe ulingana na Mungu. Utakuwa ile misimamo iko pale tu. Ukisema hakuna Mungu, ukisema hakuna Roho Mtakatifu, hicho kitu ulisema usipotoa, itakuwa ni ngome tu kwa maisha yako yote. Ukiambiwa unipende na msimamo wako, sitampenda huyo, hata utolewa mapepo, hata Roho Mtakatifu yashushe ugaregare, nafsi yako isipotengua hiyo kitu, hakuna siku utanipenda. Nakwambia, hakuna siku utanipenda. Ndio sababu unaona hata watumishi wa Mungu siku hizi hawapendani. Ni kwa sababu wameandika hiyo. Wameandika. Wanafundishwa wapi? Wanafundishwa, lakini misimamo. Na mtu ukimtoa hata pepo, hakuna pepo. Hakuna pepo. Nafsi ndiyo ina msimamo. Hiyo msimamo. Ndio Paulo alikuwa anasema silaha zetu ziko katika roho za kuangusha ngome. Fikra, mawazo kutii Kristo. Hilo wazo ambalo unasema siwezi nikasamehe, unafundishwa, unaombewa, inakataa. Iko kwenye moyo, uliandika na ikakaa. Kwa hivyo moyo wako lazima ushughulikie. Hii itakufanya usifike mahali ambapo unafika. Unajua, unaweza omba Mungu akupe mali, lakini hiyo mali ungepewa ni kwa ajili ya huyo adui yako, umsaidie. Lakini sasa kwa sababu unamchukia, Mungu amengoja utoe hilo jambo, amengoja autoi, amengoja aufanyi, uweze kubarikiwa. Naweza nikawa ninapewa mali ni kwa ajili ya udhiani. Udhiani nikawa nina maadui hapo na wachukia. Sasa Mungu anangoja moyo wangu ufikie ile kiwango naweza nikasaidia hata adui. Bado sijafikia. Haiwezekani. Haiwezekani anipe. Kwa hivyo unakuta yani amenidhibiti hapo. Ni ya kukula. Ni ya kukula. Ni ya kufanya. Kwa hivyo misimamo yetu tujiangalie. Misimamo yangu na yako iko kwa nafsi, kwa moyo. Naona. Nimetangulia kukuambia watoto wa Rekabu waliambiwa hawakuwa na roho, lakini hiyo misimamo walikaa hadi Mungu akasema, amjaona hao watoto hao, amjaangalia. Yeremia 35:14. Hadi Mungu akasema watu wana roho, waliagizwa tu na baba yake, lakini mbona hawageuki? Na mimi nawaambia msikie. Yeremia 35:14. Yeremia 35 mstari wa 14. Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyowaamuru wanawe kwamba wasinywe divai yametimizwa, na hata leo hawanywi, maana waitii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali nyinyi hamkunisikiliza mimi. Angalia, alikuwa ni Mungu. Alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawaambia kila siku anatuma manabii, anatuma watu. Lakini yeye akalinganisha hao watoto wa Yonadabu. Baba yao aliwaambia wasikunywe divai, wasitende. Sasa akawa anawaambia watu, mbona walishika hii kitu na wabadiliki? Lakini nyinyi mnaangaisha kila siku. Hao watu ni kitu gani ilikuwa imeandikwa kwao? Kwenye mioyo yao alikuwa ameandika. Sio roho. Kwa sababu hilo jambo lilikuwa sio la Mungu, ni maagizo ya baba yao. Kwa hivyo sisi tuangalie mioyo na kuangalia ndani. Unajua mtumishi wa Mungu alikuwa anasema mtu wa ndani. Yaani hapa ndani utashughulikia mara mbili. Utatoa vitu ambavyo viko ndani, misimamo ambayo unayo ambayo si ya Mungu.
Wapendwa, hapa kuna watu wanachukiana. Roho Mtakatifu hawezi sema hivyo bure. Kuna watu hatuelewani. Kuna watu ambao kujaribu kusamehe tunashindwa. Lakini hiyo sio kiungu. Ni lazima hiyo mambo hata kama ulifanya nini ushughulikie utoke kwa moyo. Kwa sababu utalinda moyo ambao still una kitu ndani. Kitu cha kwanza ni kutoa. Kusanctify. Kutoa. Unajua Biblia ilikuwa inasema, kuna mahali ilisema Mungu atukomboe miili, nafsi, roho. Sasa nafsi lazima sasa ikombolewe. Itolewe hizo vitu. Sio dhambi ambayo ulifanya. Hapana, kile ambacho umeweka ndani. Kwa manufaa yako na yangu. Kwa manufaa yangu. Ili upate amani. Ili ukosa amani uko nayo, moyo wako umeweka kitu ambacho hakifai. Ili ukosa amani. Ukikosa amani, yule ambaye amekukosea na shida anafurahi. Kwa hivyo ni vizuri kitu cha kwanza utoe hapo ndani. Ukitoa, hakikisha kwamba sensi za mwili hazikuongelesha sana. Unajiangalia, unazipuuza, unaingia ndani. 3, angalia marafiki zako, mazingira ambayo uko, ili kwamba ulinde moyo wako. Ukiona mtu anakuletea jambo ambalo halina suluhisho kila siku, hata kama ni ukweli, mwambie, moyo wangu sitaki kuchafuka, moyo wangu sitaki uharibike. Letee mambo ambayo unaweza kunitengeneza moyo wangu nikakaa maisha mengi, nikakaa vizuri. Na tuache, hata kama unanipenda, usiletee mambo wakati ambao nina furaha. Labda uniletee wakati ambao niko rohoni, ni kwa sababu itanisaidia. Wacha mimi nijiongelee. Kweli mimi usiniletee jambo ambalo si la kusuluhisha. Ukiletea kama jambo ambalo limefanyika, niambie hapa tufanye nini. Lakini usiniambie mtu amekufanya, ameongea, amefanya ukiwa huna suluhisho ya kunisaidia. Usiniletee mimi. Sawa? Wacha moyo wangu ukae vizuri. Ukae Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie ndani. Wewe ambao umeshindwa. Unajua watu wameshikwa mioyo hadi kwamba hata mtu akiomba unasikia kweli mtu anashika. Unajua mimi nimeangalia sana. Unajua tunakuaga huko rohoni wakati mwingine unaangalia mtu anaomba, unamwangalia huyu mtu akijaribu ashukuru Mungu, hawezi. Anaona ile shida imeingia ndani, yani amuone Mungu kabisa. Mkishukuru yeye, moyo umejaa. Unajua Mungu wakati ambapo moyo una shida, utaona mambo yale mazuri anayofanya. Katika majaribu kuna mambo mazuri na lakini ukiwa umeharibika moyo, hakuna kitu ambacho utakuwa sawa. Kwa hivyo jamani, tuombe Mungu sana atusaidie kushughulikia ndani. Usiposhughulikia ndani, ndugu yangu, hicho ambacho unaomba, nakwambia Mungu amejibu. Lakini bado hatuko sawa. Hatuko sawa. Hii mioyo haijafikia ubebe hicho ambacho tunataka. Haijafikia. Haijafika kabisa. Haijafika. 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 Haijafikia. Kama hiyo imekushinda, haujaweza kutoa. Alafu unataka jambo jingine kubwa kuliko hilo. Haiwezekani. Unajua mimi nilikuwa naongea na mchungaji siku moja, akaniambia kwamba kanisa kama hili, kama hatutaweza mioyo yetu kubeba watu kama hao, hakuna vile Mungu anaweza akaongeza. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ambao tuko hapa, kama mambo ambayo iko hapa itatuharibu mioyo, Mungu hawezi akatuongeza mengine zaidi. Tutakufa. Sikweli mama? Tutakufa. Kama umeshindwa kubeba ile sasa, uongeze watu wa kuungana, utakufa utaona. Kwa hivyo wakati ambapo mioyo imekaa vizuri, tunabeba wale wengine vizuri,
ndio sasa wataongezeka. Yaani wana shida ndio, lakini utakubali hapa ndani kuharibika. Una kazi ambayo unafanya. Kama hiyo kazi nayo inakuchanganya, inakuumiza, yaani umechanganyikiwa. Nimeona mama hata wao nini kibanda. Unakuta anatafuta sukuma. Ameenda mahali amenyimwa sukuma. Unakuta naye amekasirika. Inakusumbua hiyo kazi, kama inakusumbua utapewa adhabu kweli. Ambayo utaibiwa. Utakuwa na mfanyakazi atakupigia, atakufanya au utapewa. Lazima moyo wako ufikie mahali ambapo kuna mtu ambaye utamuuzia sukuma, akuja akwambie sukuma zimeharibika, usimtukane, muongeleshe vizuri ndio upeleke kwingine. Unaona sasa ile kazi ya nani ya Flomena. Unajua mimi nikipewa saa hii ili kwamba ni manage vizuri, itabidi nikuwe na mwanzo kubwa ambao nitaachia wafanyakazi pale na wanibie na nikae vizuri. Kwa sababu ile kazi nimeajiriwa mimi kwenye kazi hii. Kama ile kazi nitakuwa nayo na nikae pale, nitamwacha Mungu kwa stress kunifanya mambo. Kwa hivyo lazima moyo wangu kuwe utakubali mtu ambaye nitamwajiri. Kwa sababu siku hizi unajua, siku hizi wafanyakazi wanafuatiliwa sana. Si kama wakati wetu tulikuwa tunafanya kazi ukiogopa Mungu. Siku hizi unaajiri mtu anakuibia saa hiyo. Anataka akuibie. Kwa hivyo lazima ukuwe na moyo ambayo hautaharibika kuna. Wakati mwingine kuna vitu vingine tunataka, lakini ukipewa pressure tayari. Kimuuliza msemi saa hiyo, anakuambia ile pressure nani? Nakuta mfanyikazi anakuja anakuta hayupo. Sasa asipokuwa ni mimi, anachapa. Ukienda unakuta hata mwingine anakuambia anaacha kazi. Sasa usipotengeneza huko ndani, mzee unakufa. Biblia ikiendelea hapo utakuwa unaangalia kwa simu kama hapo. Ni CCTV tunaangalia. Yuko hapa nimeibiwa. Umefanya. Lazima sasa moyo uwe sawa. Ukiibiwa utafanya nini? Ukifanya utafanya nini ili Mungu akupatie kile ambacho unaomba. Hata kupatia kazi uibiwa waache Mungu. Kabisa. Hata kupa. Kwa hivyo kwa ndani lazima kuwe sawa. Usiangalie, unaangalia. Mimi nashangaa mchungaji sana. Kwa sababu mchungaji ile kazi yake ilikuwa pale, sasa yupo. Nilikuwa naangalia mimi nasema ningekuwa ni mimi. Sijui ningeifunga nimefanya nini. Nenda hapo siku moja akaniambia 70 hakuna. 60 hakuna. Flomena siku nyingine akapiga hesabu, kuniuliza ile nini short ilikuwa hapo. Sasa alafu mchungaji sasa nasema hata pesa ikienda hakuna shida. Sasa mtu atanyimwa pesa kweli. Basi nyimwa pesa kwa sababu ikiibiwa huko kuharibiki. Ikifanya hivi kuharibiki. Lakini sasa ingekuwa ni wewe, polisi, OCS, kila kitu, shamba inauzwa. Ingekuwa ni wewe, shamba ingekuwa inauzwa. Ni kweli kabisa. Lakini ameangalia. Lakini hiyo kazi saa hii ukiangalia imekuwa kama ile ya Roma. Sasa angepeleka watu polisi afunge hiyo kazi, Mungu angekupatia kazi. Kwa hivyo wakati mwingine ni mioyo yetu haijafikia kiwango. Unakuta wakati mwingine hatuna wafanyikazi. Kwa sababu wafanyikazi wanahitaji mwamko. Watu wengi wanahitaji mwamko. Kwa hivyo jamani, tuangalie huko ndani. Tukimaliza huko ndani, tumrudishe Mungu. Kila mtu ajiangalie. Unajua mimi nang'ang'ana. Sawa? Nang'ang'ana. Nafikia wakati mwingine nafikia mahali kama juzi nilifikia mahali mama mmoja akaniambia mzee tulia. Aliponiambia hivyo nikarudi. Kwa nini? Nikakaa mahali Jacqueline akaniambia wewe sio ulikuwa unaniambia nitulie. Nikafikiria nimwambie. Sasa wakati mwingine lazima tuwe sawa. Nang'ang'ana kama wewe. Ng'ang'ana na wewe. Na moyo wako ukiwa sawa, hiyo shida ambayo na hata kama ni ndoa itakuwa sawa. Kabisa itakuwa sawa. Kwa sababu hata kama unifanye nini kitoe hiyo kitu. Na yule mwingine atafunguliwa.
Unajua Biblia inasema ukiachia ataachilia. Hapa tumeombea watu ambao wameachana kwa ndoa, akifungua mtu anafunguliwa. Kwa hiyo mimi nafika hapo nikisema kwamba tuangalie ndani. Ukumbuke kwamba usiangalie na macho ya kawaida. Angalia na macho mengine. Mungu baraka kabisa.